Meneja wa klabu ya Bandari FC ambayo inapatikana Mombasa, Albert Ogari, amepongeza mipango ya vilabu vya ligi kuu kuanza mechi za msimu ujao katikati ya mwezi Novemba. Wasimamizi wakuu wa vilabu walikutana katika hoteli ya Nairobi mapema juma hili na kuzungumzia masuala ya kuanza msimu, na wakakubaliana kwamba msimu mpya unafaa kuanza kati ya tarehe 12 na 21 mwezi Novemba. Wakati huo Ogari anatumai kwamba Bandari watakuwa na wachezaji wao ambao kwa sasa wanauguza majeraha, na anatumai kwamba watakuwa fiti kwa wakati ufaao kuanza msimu wakiwa wako fresh kabisa. Sisi pia tumeona hivi leo walizungumzia, najua tumekaa muda mrefu bila ligi. Kitaanza hiyo Novemba, itakuwa ni vizuri kwetu sana muda mrefu. Ili nafikiria ikifika wakati huo, na wengine kama Omar amerudi, alikuwa iko nje, yule iko nje sana ni Mudiga, ndio atachukua muda mrefu kidogo. Magige pia alipata knock hapa kwa mazoezi. Bandari waliwahi kwenda Nairobi kupiga kambi kidogo ya matayarisho ya msimu mpya, lakini mwisho wa kwisha ikabidi warudi Mombasa, maanake ligi nayo haijulikani inaanza lini, na pia ni gharama kukaa Nairobi, kwa hivyo ndio maana wakarudi nyumbani katika hali ya kuendeleza matayarisho yao.